kwa sababu nyinyi ni waja wa Mwenyezi Mungu, hawezi waita hivyo, lakini Nabii Isa alikataa kusaidia watu wakiwa hai kwa sababu hakutumwa kwao. Wewe unang'ang'ania kwake lakini hakutumwa. Safiri baba. Inasema 10:17 Yohana. Kuna mtu anaswali fiti viko vizuri sana hapa. Swali unauliza vizuri, tunaelimishana. Safiri 10:17. Ndipo baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu. Ili ni utoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye mbali mimi na utoa mwenyewe. 10:17 Yohana. 16 haya. 10:16. Na kondoo wengine ninao ambao si wazizi ili na hao nao imenipasa kuwaleta na sauti yangu wataisikia. Ana. Sasa naomba udhibitishe na kitabu cha Mathayo 28 anza pale 19. 28:18-19. Lakini hivi atarudi inajibu. Tuambie kama wewe ni kondoo ama ni mtu. 28:19. Naam baba. Haya, sisi ni wanadamu na ni wanadamu watu. Inasema naam. 17:28-18. Naam. 19 inasema hivi. Kuwapa mamlaka. Inasema na wale wanafunzi 11. Wacha tuanze. Yesu akaja kwao akasema nao. Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu ndio huyo anatuma wanafunzi, wanaenda kuwafanya kila taifa kuwa wanafunzi wake, wakiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapo nadhani hakuna ubishi wowote hapa. Wala hakuna ubishi. Yesu anawatuma wanafunzi wake, lakini kuna instruction aliwapatia. 10:5 Mathayo. Hiyo baba. Basi nani atawametumwa hivi? Hiyo kwenda kwa mataifa, kuna wale wanatafutwa peke yake. Sio mtu mweusi kama mimi na wewe baba. Wewe mtu mweusi utambuliki kule. Sikiza 10:5 baba. Inasema au the nashara. Hao wanafunzi wa Yesu 12 aliyowatuma. Disciples. Inaitwa instruction. Sikiza walipatiwa sheria gani? Hao ndio nashara Yesu aliwatuma akiwaagiza. Aliwatuma ni kweli, wala sijakataa, lakini aliwaagiza akawaambia, akawaagiza akisema katika njia ya mataifa msiende. Wewe sikiza. Yesu anawaambia sikizeni, katika Gentiles, hao watu wa mataifa, hao watu usiusi, hao wanaika bila zingine, msiende. Tena ni Yesu anasema, na uwezi ruka. Yeye ndiye anasema tulie, malizie, malizia baba. Wana katika mji wowote wa Samaria msiingie. Acha hiyo Gentiles wengine. Hawa majirani wa Samaria, msijaribu kuingia nyinyi wanafunzi wangu 12. Malisia. Afadhali shikeni njia kuwaendea. Kondoo. Waliopotea. Wa nyumba ya Israeli. Basi Yesu anawapatia mipaka. Anawaambia afadhali mshike njia muendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndio ulitoa 10:16 na kondoo wengine ninao ambao sio wazizi hili. Ndio hawa wale wa Israeli waliopotea. Yesu anawaambia hata kwa Wasamaria msiingie, wala katika njia ya mataifa msiende. Sasa itakuwaje katumwa kwa watu wote na anakataza wanafunzi wake wasiende katika njia ya mataifa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati alituma mitume wake ama maswahaba, walikuja mpaka hapa Ethiopia. Tena naambia mtapata mfalme, tena naona katika macho yake kuna huruma, kwa sababu alitumwa kwa ajili ya watu wote. Kabla risala halijaenda Madina, alituma kwanza Afrika, kwa sababu anajua katumwa kwa ajili ya watu wote. Hakubagua. Lakini Nabii Isa anasema vizuri sana, endeni lakini katika njia ya mataifa msiende. Afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, watoto wa Yakobo, kabila 12. Na ndio unaona katika wanafunzi wote hakuna mwanafunzi ambaye hakuwa katika wale wana wa Israeli. Najua hiyo bado haujielewa, nakupatia andiko lingine litakalokusaidia. Asante, ubarikiwe. Katika Marko 16:15. Enda ingine, inaonekana hili imegonga mwamba. Enda hiyo nayo tuifanyie postmortem. Ubarikiwe sana. 16:15. Wacha nzuri sana alafu tunasema sana the anointing hizi maandiko. Kabisa. Na kwa kwanza naona wa Kristo na wangapi wa hapo wa Kristo? Wa Kristo. Yaani hakuna wa Kristo hapa Kidogoro. Waislamu na wangapi?
weke chini. Wakristo ni wangapi? Ni wawili wamebaki, watatu, wanne, watano, wa sita. Peke yake Kidogoro wa Kristo wa sita. Ah, njoo nikusalimie baba. Njoo tusalimiane. Wewe njoo. Njoo tusalimiane. Pata kiti hapa, unajua siku hizi corona mingi sana. Na maski una ama nini? Maski kama una tunakupatia. Manake hatutaki unini. Aya, kiti naona huyu amepata. Lete kiti kingine hapa watu wapate. Achukulie maski pale. Tupate maski asiseme amepatwa na corona kwa mkutano hapa. Oh, uko nayo eh? Au kama hauna tunakupatia. Lete tu, kuna mwingine atapatikana hana maski. Ndio achukue tu free. Sio na wasiwasi. Inazuia hata vumbi vumbi hizi na maradhi mengi, kuna airborne disease na nini, vitu mingi tu. Kaka zangu vipi? Niwasalimie. Ama hapo sijaona kulikuwa Mkristo, ama ni Muislamu pia? Eh, njoo kusalimia. Na ule mwingine ako pale chini? Huyo. Niwasalimie, njoo niwasalimie. Ama nyinyi ni wa Kristo lakini hamuamini Ukristo? Njoo niwasalimie. Salamu tu, tusalimiane, tupendane. Alafu watu wakae social distance. Ah, weka kiti pande hapa hivi. Hapo ehe, hivyo. Ehe, namna hivyo mpumzike sisi wote wa Kenya. Yoane tupendane. Nchi nzuri, nchi ya amani. Kama wanasiasa wanaweza kaa na wakaongea pamoja, mbona watu wa dini wasiongee pamoja? Lazima tuongee, tuambie dini ya kweli ni Uislamu na murudi katika Uislamu. Ah, msomea haya yake aliyotoa. Naona ameingia sokoni kidogo. Aya yuko sokoni 16:15 kitabu cha Marko. Haka ndio hiyo aya unasomewa. Ah, inasema wapendwa. Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote. Enendeni ulimwenguni mwote. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mpe maji. Ndio pale. Andiko limesema wahubiri injili kwa kila kiumbe. Wala sina tatizo. Wahubiri injili kwa kila ulimwenguni mwote kabisa. Sasa wewe ukianza kuweka mipaka, pengine ni wala sijaweka mipaka, wewe ndio unieleweshe, kwa sababu wewe ndio umetoa. Amesema uhubiri injili kwa kila kiumbe. Kondoo ni kiumbe, sio kiumbe. Alikuwa anamaanisha wanadamu. Usiseme Biblia haya, rudia haya, rudia hii ndio tatizo. Biblia usiongeze na usipunguze. Usipunguze. Haijasema wanadamu, imesema kiumbe. Kuku ni kiumbe. Kuna tofauti ya kiumbe na wanadamu. Ikitaja wanadamu, hasiwezi kukuuliza mambo ya kuku. Rudia aya. Oh, inasema. Hizi ile mambo ya kule ndani, unajua nilikuanga kule. Kule unaweza poteza ukasema, Mungu anasema lazima mnitumie filiteni. Sio hivyo. Hiyo hakuna. Hiyo ni mtu anatengeneza yake. Sikiza aya vizuri. Rudia baba. Polepole inasema akawaambia enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe, kuna tofauti ya kila kiumbe, kwa sababu mbuzi ni kiumbe, ng'ombe ni kiumbe. Sasa Yesu hajasema nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Tunaangalia utume wake, hatuangalii namna alivyoagiza wanafunzi wake. Anawaambia kila kiumbe. Kiumbe kuna mbuzi, kuna kondoo. Chali yetu ni ndogo. Kuna mahali Yesu anasema ametumwa kwa ajili ya watu wote, kama Muhammad alivyosema. Na kudhibitishia hilo lisilale mwanzo, hilo lilouliza ya kwamba kondoo, nataka kuonyesha ya kwamba haangazii wanyama ila anaangazia watu. Endelea 16. Inakufunulia. Hiyo 16 umesoma 15, sasa soma 16. 16. Aya. 15:16. Wacha tusome 16 basi. Anasema 16:16, naam. Inasema hivi, alhamdulillah. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Inasema aaminie, sijui kama wananielewa. Kwa hivyo pale wanaangaziwa ni watu wala si wanyama. Tulia. Aaminie na kubatizwa ata nini? Ataokoka. Ataokoka. Wala sina tatizo. Kuna mahali Yesu anasema ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ndiyo. Wapi? Yesu Kristo mwanzo ametumwa kwa watu wote. Wapi? Naomba katika kitabu ni cha 3:16 kitabu cha Yohana. Soma. 3:16 Yohana.
mkono wapaka kidogo inasema chacha unajua mimi uliniuliza Muhammad wapi ametumwa nilikupa aya zaidi ya 5 direct Muhammad kwa ajili ya watu wote Muhammad kwa ajili ya watu wote hii ya Yesu mbona ipatikana inasema na kanisani wanga inapatikana ama inafichwa kwa nini si tuletewa hata sisi waislamu ndio tujue iko wapi safiri inasema kwa maana jinsi Mungu aliyopenda ulimwengu hata kamtoe mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee mbali awe na uzima wa milele kwa hivyo Yesu Kristo anatuma ulimwenguni mwote kuna mahali inasema yeyote na mwana anayezungumziwa hapa ni Yesu ulitoa wapi ni Yesu nadhibitisha mwana, mwana nambaye anazungumziwa hapa ni Yesu wapi imeandikwa ni Yesu Ebu soma 3:45 Qur'ani. Wacha Qur'ani kwa Biblia. Soma 3:45 Qur'ani kudhibitishie huyo mwana na baba anayekusudiwa nani? Mwana anayekusudiwa. Ah, rudi kwa Qur'ani. Hiyo anataka. Yaani jibu iko kwa Qur'ani. Nzuri sana. Mimi nimemuuliza in a simple way. Unajua hizi vitu ilikuanga zamani hata mimi niko hivyo. Nilikuanga huko kaka usione kama nini nilikuanga huko ndio tulikuwa tunafunzo. Niambia watu Mungu aliyempenda ulimwengu akamtoa mwanae. Ni nani ni Yesu lakini hakuna mahali imeandikwa. Sasa nimekuuliza wapi imeandikwa unaniambia twende kwa Qur'ani kwa sababu wewe kwa akili unajua hii hakuna. Asante ubarikiwe sana. Na hii ndio Kristo. Msomee Qur'ani sasa. Afunze Qur'ani twende kwa mwingine, ndio hivyo nimalizane na hawa wasilimu. Maana yake hamna hoja, waliniambia weka mada, tangaza mada. Sasa naweka wapi waulize tu maswali. Kwa sababu hiyo inaonekana inawapiga chenga. Na wewe ndio nilikuwa naona wewe ndio mchungaji mtegemewa, lakini imegonga mwamba. Safiri baba. Inasema 3:45 teremke mpaka 49 sikiza ametoa 3:45 Qur'ani uende mpaka 49 sikiza habari wewe kumbukeni waliposema malaika ewe Maryam Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume sikiza hii ni Qur'ani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mtume kwa watu wote anasema huyo nabii Isa namna alivyozaliwa analetewa wahi na malaika Jibril sikiza habari wewe bali kwa kutamkwa neno tulitokalo kwake na kukuambia za ukazaa pasina kuingiliwa jina lake ni Masih Isa mwana wa Mariamu mwenye heshima katika dunia na akhera 49 inasema na atamfanya mume kwa wana wa Israeli Yesu amezaliwa kimuujiza lakini mtume kwa Israeli hajatumwa kwa watu aliyetumwa kwa watu wote Qur'ani 758 amekataa 758 sema ewe nabii Muhammadi sema ewe nabii Muhammadi enyi watu sio kondoo enyi watu hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nyinyi nyote basi kila mwanadamu ametumiwa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa Wakristo wale watu wanajiita Wakristo ndio mtume wa wale watu wanaabudu Buddha ndio mtume wa kila mwanadamu na wote kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yesu katoka kabila 12 za wana wa Israeli tena zimepigwa rubber stamp na mpaka majina yameandikwa kabila yako haiko taangalia kama kabila yako iko hapo hakuna wameandikwa wale wana wa Israeli Una swali nyingine ama tumsikie naye mwingine? Una swali nyingine ya nyongeza? Alafu tuende kwa mwingine nao tuwasikie labda wanataka kusilimu hapo. Hake naona wameng'ara vizuri, anataka kusilimu labda hawa Waislamu ndio dini yao hiyo. Naomba nisomewe katika Mathayo 28 anza pale 18. Swali langu litoke pale. 28:18. 28:18. Safiri katika hizo. Swali liko hapo, nisubirie. Inasema 28:18. Naam, nimefikia. Inasema hivi? Naam. 18 inasema inasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote. Naam. Yesu anasema ya kwamba amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa swali wapi Muhammad ikiwa yeye sasa ndiye wa kufuatwa
sehemu ambayo amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Maana yake mimi napata Yesu kwa sababu kapewa mamlaka mbinguni na yeye amesema atakui watu wengine. Usiingize vitu kama hizo. Swali niliuliza, mpe maisha. Swali niliuliza. Stick vizuri. Swali yako umeuliza tena in a professional way. Lakini usiweke ati namfuata Yesu. Yesu sasa sema mtu ambaye sio Muisraeli alimuita yule mwanamke umbwa. Na huko tulitoka na amesema ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Nimekuomba aya yoyote inayosema Yesu katumwa kwa ajili ya walimwengu wote umekosa. Sasa umekuja kwa vio vyao. Unauliza wapi huyu huyu Muhammad ametumwa, amepewa mamlaka mbinguni na ardhini. Muhammad hajapewa namna hivyo unavyodhani. Muhammad amepewa hivi 21:107 Qur'an. 21:107 Al-Karim. Inasemeka kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma. Wa ma nasa illa rahmatan lil alamin. Sikiza kidume mwenyewe bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi wa rehma nasi. Atukukutuma. Atukukutuma wewe bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atukukuleta. Tena atukukuleta katika ardhi illa wa rehma kwa ulimwengu wote. Huyu ameletwa kwa ajili awe rehma kwa ajili ya watu wote. So huyu utume wake na ndio nikakwambia mitume wanapotumwa wanatumwa tofauti. Huyo anatumwa awe rehma kwa ulimwengu. Ndio nikakwambia kuna ulimwengu na walimwengu. Walimwengu ni wanaoishi katika ulimwengu. Sasa Muhammad amekuwa rehma kwa ajili ya walimwengu. Kidume huyu anaitwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulia dakika mbili. Mpe kakangu hapa naye tumsikie. Labda